Hatimaye, balozi wa Misri humu nchini Wael Nasri Eldin Atia amesisitiza kujitolea kwa taifa lake kuimarisha uhusiano wake na Kenya kupitia ushirikiano kutoka nyanja tofauti. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya miaka 60 ya Misri, Atia alitaja sekta za elimu, biashara, afya na usalama kuwa baadhi ya sekta muhimu ambazo mataifa hayo mawili yanashirikiana. Wanadiplomasia, viongozi wakuu wa serikali, viongozi wa kidini, wanasiasa na wananchi waliungana na jamii ya Misri iliongozwa na balozi wao humu nchini Wael Nasri Eldin Atia kwa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya miaka 60. Atia alitumia fursa hiyo kusisitiza kujitolea kwa taifa lake kuimarisha uhusiano na Kenya katika sekta mbalimbali kama vile elimu, biashara, afya, sekta ya usalama miongoni mwa sekta nyingine. A number of other Egyptian companies are also trying to explore the situation in Kenya, whether they will be able to come and invest. And as we all know, stability and calm are very important to attract foreign investments. Egypt is a very important partner with Kenya. Since then, we have maintained a very close cooperation. We have a deep and enduring partnership with Egypt that spans many sectors. We take our tea to Egypt, we take our coffee to Egypt, we take our macadamia to Egypt. Balozi huyo aliongeza kwamba taifa lake litaendelea kuongeza juhudi zake katika kuimarisha uhusiano wa muda mrefu ambao ni wa kihistoria. This continues to be the case, that cooperation between the two countries continue in all different fields, including economic and people-to-people relations. We have a number of Egyptian companies who are now in the Kenyan markets. They started off by finding market for their products. So we have a very rich relationship between Kenya and Egypt. I think it's important to say that part of the reason why Egyptian companies are investing in Kenya is because of our stability, because of our connectivity, because of our democracy.